Unaweza ukasema Ayatollah Al-Khamenei amepata maumivu makubwa. Unaweza ukasema pia Masoud Pezeshkian amepata maumivu yasiyomithilika kutokana na vifo vya makamanda wake, akiwemo kamanda mkuu wa IRGC, jeshi la serikali ya mapinduzi ya Iran, Hussein Salami. Imekuwaje Hussein Salami akawa miongoni mwa makamanda waliouawa katika makombora yaliyorushwa na Israel? Baada ya milipuko mikubwa iliyosikika mapema alfajiri ya Ijumaa katika maeneo kadhaa katika mji wa Iran wa Tehran na pia katika mikoa mingine nchini humo, ripoti zilieleza kwamba Hussein Salami, moja kati ya makamanda wenye nguvu katika jeshi la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, ni miongoni mwa waliouawa katika mashambulizi hayo. Hata hivyo, kilichosababisha kuuawa kwa Hussein Salami ni pamoja na kile kilichofanywa na Mossad, majasusi wa Israel, ambao moja kati ya malengo yao, kama alivyosema Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, kwamba mashambulizi hayo yamekuwa na malengo mbalimbali. Mojawapo ya malengo hayo ni pamoja na kuwalenga baadhi ya makomando akiwemo Hussein Salami pamoja na mkuu wa jeshi na wengine wengi ambao wanahusika na masuala ya uteguzi wa makombora. Vyombo vya habari vya serikali ya Iran vimethibitisha kuuawa kwa kamanda wake wa walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu Hussein Salami katika shambulizi hilo. Wameeleza katika taarifa yao kusema kwamba Meja Jenerali Hussein Salami, mkuu wa jeshi la mapinduzi ya Kiislamu ya Iran, ameuawa shahidi katika shambulio la utawala wa Israel katika makao makuu ya IRGC. Hussein Salami na makomando wengine katika siku za hivi karibuni inadaiwa kwamba walikuwa zaidi wakikaa katika eneo hilo la makao makuu ya IRGC huko Tehran. Walikuwa wakihakikisha kwamba baadhi ya mambo, kutokana na kwamba kumekuwa na matishio makubwa, wanahakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Sasa shambulizi hili la Israel limekuwa shambulizi la kushtukiza. Ni shambulizi ambalo siku ya jana Rais wa Marekani Donald Trump alisema kwamba lazima kutakuwa na shambulizi litakalofanywa na Israel, licha ya kwamba bwana Donald Trump alijitoa katika shambulizi hilo, lakini alisema kwamba shambulizi hilo litafanyika baadaye sana, sio wakati huu. Hii ni moja kati ya sababu ambazo wachambuzi wa masuala ya kivita wanasema kwamba hakika Donald Trump ameshiriki katika shambulizi hili na ni katika propaganda za kivita, ambapo watu wakiwa wanajiandaa kwa mashambulizi ya siku zijazo kama alivyosema Rais wa Marekani Donald Trump. Kumbe mashambulizi yanafanyika usiku wa leo. Ndicho kilichotokea wakati bwana Hussein Salami na wenzake wakiwa katika eneo la makao makuu ya IRGC. Israel kupitia shirika la kijasusi waliona kwamba ni sehemu sahihi ya kufanya mashambulizi hayo, na ndicho kilichokuja kusababisha maumivu makali kwa watu wa Iran. Ofisi kuu ya walinzi wa mapinduzi ya Iran ni moja kati ya vituo vya nguvu ndani ya demokrasia ya nchi ya Iran, lakini pia inathibitisha safu ya kijeshi ya Iran ya makombora ya ballistic. Mbali na Salami, moja kati ya makomando waliouawa katika shambulizi hili ni Mohamed Bagher na wanachama wengine wa shaba ya juu ya jeshi na wanasayansi wakuu wa nyuklia, nao pia waliondolewa na mashambulizi ya IDF ambayo bwana Netanyahu anasema ni ya ufunguzi tu dhidi ya Iran, na kwamba kuna mashambulizi mazito ambayo yapo njiani na Israel imesema itayafanya wakati wowote kuanzia sasa, kama ambavyo Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amesema mpango wao ni kuona Iran haimiliki silaha za nyuklia, kwani wakati huu tayari ilishaanza kufanya mpango wa kuzalisha silaha za nyuklia. Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, katika taarifa rasmi alitangaza kuwa Israel imeanzisha operesheni hiyo yenye malengo maalum dhidi ya Iran. Katika mashambulizi hayo walitazama maeneo mbalimbali. Miongoni mwa maeneo hayo ni pamoja na eneo la jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC katika makao makuu, lakini pia maeneo mengine ambayo ni pamoja na kituo cha Hatam al-Anbiya ambapo alikuwepo Meja Jenerali Rashid, lakini pia na Mohamed Mahdi Taranch pamoja na wanasayansi wa nyuklia na rais wa chuo kikuu huria cha Kiislamu cha Iran Islamic Azad University pia ameripotiwa kuuawa shahidi, na huyu ni miongoni mwa wanasayansi wakubwa ndani ya Iran. Katika jiji la Tehran, majengo kadhaa yakiwemo yale ya Narmak, mtaa wa Shahid Mahalat, lakini pia mtaa wa Shahidi Chamran na maeneo ya Chitgar yamelengwa na mashambulizi hayo, lakini mpango ulikuwa ni kuwalenga hawa makamanda
ambao Israel inaona ni watu hatari sana kwa upande wao, na hivyo wakati huu bado inaendelea kusaka baadhi ya makamanda ambao bado wanaona ni hatari zaidi, na hata wale viongozi ambao wanaonekana ni viongozi hatari zaidi katika mapambano dhidi yao. Na mpango wa Israel wakati huu ni kuona kila jambo linaenda kwa wakati wake na kwa kushtukiza. Ndio mpango wa Israel katika operesheni hii ambayo imeanza wakati huu. Basi endelea kutufuatilia mtazamaji, tutakuwa tukikujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu, hususan hili lililotokea. Mimi ni Adam Hussein.